Mkitaka kuweka kipa ya Musyoka, mimi nimeyakubali nitayabeba. Lakini change must come. Change must kwa wananchi walio hapa. Kwanza wana Nairobi. Kazi mtaani tunataka irudishwe zirudishwe. Iyo pesa ya kazi mtaani tulishai budgetia na iko. Kwa sababu hawana hela. Kwa sababu hawana mahali pa kupata riziki. Na tunasema change must. Nikimalizia hizi rali zetu, leo tuko Jakaranda. Next Sunday baba atasafiri leo, anaenda kule Nigeria, kisha aende kule Senegal, kisha aende katika nchi zingine za Afrika, kisha arudi on Sunday. Tutakuwa na rali pale Kibera. Tukitoka Kibera tunaenda kule Machakos. Tukitoka kule Machakos tutatembea nchi nzima, kisha tukuje tumalizie hapa Nairobi. Kwa hivyo to Baba the Great whom we owe our loyalty, to Baba the Great whom we owe everything that we have, to Baba the Great whom we owe our lives, to Baba the Great, come and give us direction. Sasa nachukua hii nafasi, hapo must go. Ruto must go. Sasa nachukua hii nafasi sasa, nimeambiwa Joseph Kangethe natengenezwa huko Kibra. Kwa hivyo rally itakuwa kule Kamkunji pale Kibera. Sasa nataka nichukue nafasi nikaribishe mkubwa wangu hapa Nairobi, mkubwa wa ODM, chairman wa ODM, His Worship Aladwa. Karibu Nairobi oye! Nairobi oye! Wangapi wanasema baba? Baba! Baba! Asante sana. Kwa sababu ya saa, viongozi wengine watazungumza, na tunataka kuchukua nafasi hii kuwashukuru nyote kwa kukuja Nairobi. Azimio, inawezekana. Azimio! Wangapi wanasema baba akisema left, ni left. Wangapi sema right. Inua nione kama unapenda baba. Wangapi wa azimio? Asante sana. Kwa sababu ya wakati na kwa sababu viongozi wako wengi watazungumuza, nichukue nafasi ya kipekee kumkaribisha our president ambaye tulichagua tarehe 9 mwezi wa 8 2022, His Excellency Raila Amolo Odinga. Hello. Vijana. Jakaranda hoy. Jakaranda hoy. Hey. Nimeona mmekuja kwa fujo na tuna furaha. Azimio hoye! Azimio! Vijana,